Kirema no kimwe. Wedani ukerete utoka. Leo hii tukienda hata kwa governor atatusikiza. Hapo awali tulikuwa tunaenda tunaambiwa wewe ni wa mzee gani? Wewe ni wa Nyanjui ama wewe ni wa Sikada? Si tunasema Raka, sisi ni wa Sikada. Na wengine wanasema wa Nyanjui. Kulikuwa hatukuwa tunafurahia sisi kama viongozi. Na hata leo hii nikasema siwezi kosa. Japokuwa nilikuja kama nimechelewa na kwa sababu ya kikazi nikasema sitakosa sababu palipo na unity. The Bible says when my people gather they don't gather in vain. Palipo na watu wameshikana basi Mungu yuko ndani yetu. Na ya pili mheshimiwa Oscar sababu ya masaa sitasema sana. Tulikuwa kwa Mora, mazishi ya Mora. Ukaniambia unaongea sana lakini unaongea je upigie makofi. Na mimi nilijua kwamba saikine mimi naongea ukweli. Shida ni kwamba ukweli yangu inakuanga ukweli ile uchungu. Ile ukweli yenye hauwezi ficha. Na mimi najua kwamba watu wetu mimi na represent to the level best. Hakuna kitu yenye mimi nasema yenye hao watu wanasema ni uongo. Ni ile mimi ndio mwakilishi wao. Hawezi kuongea wakanipa mdomo through kura yao ili niweze kuongelea. Hivi majuzi tumekuwa na mambo ya licenses, mliniambia license imepanda. Ni ukweli ama ni uongo? License mheshimiwa inatoka from 1900 ingine inaenda 30,000. Ingine inatoka from 6,000 inaenda 15,000. Ingine ime double. Na ile license ku double, ile license kuongezwa lazima bunge ikuwe imeongeza. Lakini bunge yetu ya Asingishu haijaongeza ile license. Na hakuna haja. Hakuna haja tukuwe tunafichana ukweli. Alafu ikifika wakati wa kura hao watu wamekasirika wakisema piga hii kura wanapiga opposite. Haina haja. Na gatuo nikasikia kuuliza watu walipiga mrengo wa Azimio. Tulikuwa tumeshajua hiyo kitu sababu tulipima vizuri kabla ya kura. Tukajua watu wetu wameangalia huku. Na tutaenda mahali watu wetu wako ndio tushinde. Kananiatia? Na ukweli ni kwamba ile kinona lazima tufinye itoke mahira yote. Sio kweli? Itoke paka na mwiba kama iko ndani. Ndio tukue jamii moja, tukue pamoja. Kura ya wasingishu, aswa jamii ya Wakikuyu wanapiganga kulingana na vile wafanyi biashara wamepelekwa. Haina hata kuangalia, hata kama presidential wanaangalia vile kura vile wamekuwa kishi kwa hiyo miaka 5. Ile wakati ingine, wakati wa miaka 5, haikuwa mzuri sababu soko ilikuwa pia imefungwa, kulikuwa na shida mingi ya wanabiashara. Ikifika wakati wa uchaguzi, mambo inatulia. Na sana mambo ikitulia hawa wa raia wanasema, wametulia tu zaidi sababu kura inatakikana. Lakini after tupige kura, inaendelea. Tukitoka hapo, mambo ya focus pia ilikuwa tisemi. Na vile kwanza kabla sijaongea huka mambo ya license nimeweza kupeleka kwa mheshimiwa wetu governor. Tukaongea naye kuanzia hii wiki yote. Na niliwaambia kwamba msilipe hiyo license. Mkienda mpata license yako imeongezwa usilipe. Kaa nayo sababu tuko 40,000 na hawezi enforce against watu 40,000. Hamkulipa mlinisikia. Na vile mlinisikia tukaongea na governor. Leo hii sababu ya mimi kuchelewa tumekuwa na director wa revenue anaitwa Mr. Lamai pale Huruma Kahoya. Tumekuwa na mkutano na watu wa Huruma. Na kwa kauli moja tumekubaliana ile yenye ulikuwa unalipa last year ndio utalipa pia hii mwaka. Mambo ile alikuwa anasema signages na billboard na labda hauna duka yako ni ndogo. Hiyo wamesema tuna scrap off, hamtaweza kulipa. Tuna imani kwamba hiyo itaweza kuvumiliwa.
lakini Oscar Sudi. Sababu ni mbunge wetu. Hiyo mambo pia fuatilia na ni kama haujasikia. Sasa wewe dauliza kivyako ndio pia ishikane vizuri yenye tumekubaliana ifuatwe kwa ukweli. Sababu license kipanda wana biashara yetu watashindwa kufanya biashara wafunge. Ya pili tukaongea mambo ya hawkers. Najua hapo umeniconsult, najua hapo kiingilia tutaweza kupata jawabu. Kama kanjo wanaweza kuwa wanadamu tu, hii wasingishi itapona. Si ni kweli? Kama wanaweza treat raia wetu wakifanya biashara kama wanadamu, hii tutapona na tutakuwa na shida hata huko mbeleni 2027. Niliongea kuhusu, nakumbuka wakati kama last year December ama January hapo, niliongea kuhusu mambo ya rescue center. Na nikasema watu wetu wana biashara huko, wanashiko huko, wanalalishwa kwa maji baridi, wanapigwa viboko. Wasichana wetu wanadhulumiwa kijinsia, unajua ninamaanisha. Na wenye wanafanya hivyo ni watu wa serikali. Tukafanya uchunguzi zaidi ya mwezi moja na tukapata wenye walikuwa wanafanya hivyo. Na ni watu si wengi. Ni watu kama 10 wenye walikuwa wanaharibia wale wengine njia. Tukapeleka mata kwa DCI. Hiyo mata ikapelekwa kwa ODPP. Lakini sababu ilikuwa joto sana, ikapelekwa Nairobi kwa ODPP Nairobi ili waweze kuchaguliwa, ili waweze kuchunguzwa. Baka saa hii haijaweza kurudi hiyo file. It has been a month na tunaomba Mheshimiwa Sudi within if it is your wisdom utusaidie ili hiyo file irudi, tujue nani alikuwa anadhulumu wasichana wetu kijinsia na nani alikuwa anapiga vijana wetu. Na pia vile vile kuna some relax. Ngoja kati ni nini wanjohi anaongea. Kuna kijana wetu tulikuwa tunataka kumuombea. Kuna kijana anaitwa Shege wa hapa Langas mwenye alibondeka kichwa. Ule kijana anahitaji matibabu ya kwenda nasikia nje. Anahitaji 1500. Kama sisi tumeshikana ule kijana tukiweza toa, sababu sasa hivi tuko hata watu zaidi ya 1000. Tukiweza toa baby tuweke hata 500 watu 1000, ule kijana ataweza kupona. Ako hapa Langas, hana mzazi, ana baba ama mama. Anahitaji 1500 na ni mwenye alidhulumiwa pale rescue center. Ndio tukue pamoja. Sawa sawa. Ya mwisho, munene wito. This year munene wito MP. Ito wakona kitu witawo boundaries review. Ika go after kitu ta 5 years. 10 years, sorry. Haune hoto la korora pio pio pio. We munene wito. Gite kia ku tore dage koro kia elected. Dukendo kiria to aho ya pio pio pio. Negete kia goko Eldoret town. Uriya siya tinirio uru. Nenemoa menye kiria de uwa. Haune hotu arora. Asante sana, Mungu wa bariki. Kepegei mashu.